Mita Bendi ni 92.9 Radio Tumaini, mwanga wetu. Mtangazaji wako kwa sasa ni Kaka Feri. Na hili ni wazo la mtu mzima. Kwanza tutambue kwamba mtu mzima ni mtoto aliyekuwa. Na mtoto ni mtu mzima anayekuwa. Hivi leo nataka utambue ya kwamba sisi wote tuna uwezo wa kufikiria na kuamua na kufanya mambo ili mradi tu tunataka maisha songe. Lakini leo katika wazo la mtu mzima tunakupakulia hali halisi kama hii. Watu wengi waliokuwa wakafika kiwango walichofika wanasahau ya kwamba wale walio chini hawana bahati ama hawawezi kufika pale. Lakini wamesahau kitu kimoja ya kwamba hata pale walipofika pia wao walipata kubahatika. Kwa hiyo wale walio pale chini pia vile vile wako na uwezo wa kubahatika na kufika pale pale. Mtu mzima anayewaza vyema anafaa kutambua ya kwamba ni lazima niwe mtu mwema kwa wale walio pale chini, manake siku nitaanguka watanishika mkono. Ndio maana siku moja mwanamuziki mmoja akasema, be good to the people along your ladder because you'll need them on your way down. Na hili ni wazo la mtu mzima. Watu wengi tunaanguka sana na tunaporomoka kabisa, manake tunakosa kutambua tulikotoka, kuwaheshimu walio chini na kuangalia walio juu kama mwelekeo. Kwa sasa tukomea hapa, na hili ni wazo la mtu mzima.